ili uweze kukabiliana na janga la corona au COVID-19 unahitaji uwepo wa maji. Lakini huku mabadiliko ya tabia nchi yalishakausha maji. Kwa hiyo yule mtu ana ambaye akipata akitaka maji ili aende anawe mikono afanye nini au kuhimili COVID hawezi kwa sababu kule ukame ulishakausha yale maji. Labda tu kwa pamoja, kwa kuwa hivi limekuwa ni janga la muda mfupi ambalo of course linaendelea kututesa na ni janga la dunia la COVID, ni kweli kabisa kwamba nguvu nyingi imeelekezwa kule na sasa hivi sasa inaonekana jitihada zingine za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zimekuwa ni ndogo. Na hii ndio maana tuko hapa Edema Hotel. Tunataka kujadiliana kwamba wakati tunakabiliana na COVID, ni nini sasa kifanyike ili tusisahau jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi, kwa sababu hivi vitu vinaenda kwa pamoja na kingine na vinasharibiana na vinaathiriana vyenyewe kwa vyenyewe. Kwa hiyo cha kufanya nafikiri ni kuhakikisha wale ambao timu ambayo iko kwenye kupambana na COVID ni kweli iongeze jitihada, lakini na ile timu ambayo iko kwenye kupambana na mabadiliko ya tabianchi ambayo ni kila mmoja na ndio hiyo timu inatakiwa iendelee kupambana tena kwa nguvu zote, na lazima watu kama sisi au wadau kama wengine kama taasisi zetu za kani inatakiwa kuendelea kuamsha na kuweka msisitizo kupambana na mabadiliko ya tabia nchi wakati huo tukijilinda na COVID-19.